Hii ni Mbanasi Radio na mimi ni Salome Mlai. Raisi wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mamlaka aliopewa chini ya kifungu cha tatu cha sheria ya sikukuu za kitaifa sura ya 35 ametangaza siku ya Jumatano Novemba 27 mwaka 2024 kuwa itakuwa siku ya mapumziko ili kuwapa wananchi fursa ya kwenda kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Rais Samia amesema, kwa kuwa kifungu cha tatu cha sheria ya sikukuu za kitaifa sura ya 35 kinampa rais mamlaka ya kutangaza siku yoyote kuwa siku ya mapumziko kama nyongeza ya siku zilizoainishwa kwenye jedwali la sheria hiyo au kubadili siku yoyote kati ya zilizoainishwa na siku nyingine na siku hiyo kuwa siku ya mapumziko kama vile ilivyotajwa kwenye jedwali la sheria. Na kwa kuwa tarehe 27 Novemba 2024 Jumatano ambayo ni siku ya kazi imetangazwa na waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa kuwa siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Na kwa kuwa kwa madhumuni ya kuwezesha watu wote wenye sifa ya kupiga kura kutumia haki yao ya kupiga kura, na kwa kuwa kuifanya siku hiyo ya uchaguzi kuwa siku ya mapumziko kutatoa fursa kwa wananchi wengi zaidi kushiriki kikamilifu katika kupiga kura, rais anakusaidia kutangaza siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa kuwa siku ya mapumziko. Kwa hiyo basi, kwa mamlaka aliopewa rais chini ya kifungu cha tatu cha sheria ya sikukuu za kitaifa sura ya 35, mimi Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninatoa tamko kuwa tarehe 27 Novemba 2024 itakuwa siku ya mapumziko. Mwisho wa nukuu. Sambamba na hilo, mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Zanzibar, ambaye pia ni msemaji wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Charles Hillary, amesema hakutokuwa na mapumziko visiwani Zanzibar Novemba 27, hivyo kazi zitatakiwa kuendelea kama kawaida. Katika taarifa rasmi ya Ikulu, Hillary amenukuliwa akisema, Novemba 27 mwaka huu kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania bara. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatangaza kwamba siku hiyo itakuwa siku ya mapumziko kuruhusu wananchi wa Tanzania bara kujitokeza kwa wingi kutumia haki yao ya kuchagua viongozi wao wa serikali za mitaa. Kwa vile Zanzibar hakuna uchaguzi huo wa serikali za mitaa, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar inawaarifu wananchi wote Jumatano Novemba 27 2024 ni siku ya kazi kama kawaida Zanzibar. Ninukuu kutoka kwa Charles Hillary ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Zanzibar, pia ni msemaji wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Endelea kufuatilia Mbanasi Radio kwa habari zaidi.